mwaka huu mwaka ambao tukoemo mwaka 2019 unategemea kuupeleka nyingine tunzo? Ya nategemea kama gizi mwaka jana huu mwaka ambao unaisha nimechukua nilivyowaambia toka kitambo nilikwambia tunzo zikiwa tatu tunazigawa na ndio hivi hivi tena huu mwaka tutazigawa. Kwa habari ambazo zimeongeleka sana kuhusu tunzo zako ambazo umezibeba wewe zimeleta gumzo sana kwenye mtandao kuwa wewe hukukua unapaswa kupeleka ile tunzo. Sijui wewe hicho kitu kinakuingia vipi? Ya, nimeshikilia poa tu sababu unaona mtu apendwaje na wote na ushabiki wakosaji. Mashabiki wangu walishikilia poa tu wakapokea poa na wengine wakaona sio poa. Hiyo ni kawaida tu kabisa lakini wale ambao wamelalama sana watu ambao wajui muziki sana wafuatilii muziki kiundani lakini tunzo ukifuatilia kiundani kama mimi style ni merite. Gavi basi unaweza kutuambia nyumbani kwenu mko watu wangapi? Nyumbani kwetu tuko watoto wanane. Tumezaliwa wanane. Lakini mimi na kumalia kwa tate. Na mpaka saizi niko kwa bibi. Sijui unawaza nini msiku za usoni kabla maisha yako ya muziki tunatoa maisha yako ya muziki alafu tunaweka maisha ya kawaida. Sijui unafikiria nini hapo? Mimi nafikiria kwanza kuwa baba wa familia. Yeah.